Habari zenu, please welcome to my YouTube channel. Na leo tunapika corn beef. Hii hapa, corn beef. Hii nyama huwa tayari iko tayari, maana ishapikwa, so unaweza fungua na uanze kula. Lakini mimi nitaikaranga na hizo vitu unazoziona hapo, carrot, kitunguu, dania, tomato na hizi peas. Nitakaranga andamana nami hadi tamati. Nitakaranga kitunguu changu mpaka kiwe brown, kisha nitatia tomato. Kitunguu chetu ndio kimekuwa brown, tutatia tomato. Kisha nitie carrots. Alafu nitatia chumvi na nifinike. Tomato zetu ndo hizo, zinaendelea kuiva vizuri. Nataka ziive kabisa, zivurugike vizuri ndio tuweze kuweka corn beef yetu na tuweke na peas zetu. Tomato ndo hiyo. Tutafinika kidogo iyeyuke yenyewe sababu imeganda. Hapo tuko na maji kidogo, utatia Royco. Tutatia Royco. Ndio hiyo ishayeyuka. Kisha nitatia peas. Alafu nitachanganya. Tutatia Royco yetu sasa, ile kwa kunikoroga. Tutaitia. Kisha tukoroge tena. Tutatia gram masala yetu kidogo, tuchanganye, kisha tupunguze moto, alafu tufinike kama dakika tatu, alafu tujitie Royco yetu. Si Royco bali ni dania, tujitie dania yetu tumalizie. Ndio hiyo, iko tayari kabisa. Cha mwisho tutatia dania. Pale tulikuwa tumekosea tukasema tutatia Royco, lakini si Royco. Dania ndo tunamalizia, alafu tunaiacha kama dakika moja, kisha tunapakua chakula chetu na twala. Ndio hiyo, imeiva. Sasa tutapakua, nitakula na wali. Na kajuisi kangu ndo hako na chungwa langu ndo hilo. Please subscribe, like and comment, and thanks for watching.